Tukizunguka hivi, msiseme mama anazunguka tu. Sitazunguka bila sababu. Nilishacheza vya kutosha kwenye nchi nyingi duniani. Shacheza vya kutosha nchi nyingi duniani. Alishacheza sana hizi Marekani, wapi maobe, wapi kashaenda sana ma UK. Sasa hivi mwanake anafanya vitu kwa faida, sio kwa sala. Ndio maana nasema tulieni. Msikie kuna wale wako. Sasa hivi kazi ni moja tu. Kuzunguka kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Hatari. Yes, sasa hivi anachokifanya anazunguka kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Hazunguki ovyo ovyo tu, ni kwa ajili ya